devo fare la gara. Thank you.
Ah, ele é a Pandombaia, sei. Shelly con balla. Ah, per modo che con balla. Chi le vai a dire? Perché come stiamo a fare Shelly? Bene, sono qui. Guarda, ti vai a dire. Molto bello, arrivo, guarda, non voglio dare, si può mostrare. Ma adesso non le palle, io credo che non le faremo. Vediamo gli affini. Non vai a dare, no? Ya todo vacío.
Naona jamaa baada ya kuichangamkia hii hapa, hii inaanza kushika. Hawajatoa mpira wa maji mpaka sasa hivi. Sasa hapo mwenye duka alikuwa upepo ndo duka limevunjwa, mwenyewe hayupo. Yeah.
kuuza moto mdogo. Ya ndani ile. Ye kapita hii bado. Lakini hebu sima kwa. Kwa sasa hivi ndio anachukua pesa za kuzima kwa sasa hivi. Kwa katika wenye maduka nafikiri. Sasa yeye alikuwa mtumie yule kwa sababu yule. Eh. Thank you.
yenyewe moja ni chama zamani. Ninamwambia maji yale ni sasa na nini? Inachukua maji mengine. Anaambia maji mengine atakuwa kisparadii kwa. Shagaza juzi ya wafaya wamefanya uzinduzi wa magari zile zangu kama mawili tu mapya kila siku hapo haya mpaka yeye ya jumani mapya ya maji sasa hivi akana koma ile haya ni kama ndio baba hapo ndio kila kitu kule. Hayumo dereva. Dereva hayumo. Wewe hapo. Hata makaa hapo sasa yule anaweka je gari pale. Hata makaa hapo. Hata pasa na kwa vitu. Kwa api? Mbele yako kwenye duku. Wana maji robo. Huku huku upande huu. Warabu wewe. Wewe Warabu wewe. Wewe ndio mapande huku kulia huku. Thank you.
Thank you.
kuchanga. Umesababishwa na nini? Ah, si hakukujua chanzoni. Sijua wapi. Yote kitujua. Ikiambia mtu mmoja kuja kule, jamani moto, jamani moto. Ikiambia mtu mmoja watu wa shehe. Ikiambia kule, jamani moto. Kabisa kwa familia, watu wa familia. Na familia sisi kabisa. Moto mbaya sana. Sana. Espagaria. Mas ninguém vai na galeria de jardim daqui um dia, espagaria. Na combina chão que é na iba boaro, bu nani aí. Nascia. Ah, hamna loco na subir mafuta kasema hamna leo. Ah, usirudi. Usirudi, wenzi wote wameondoka moja kwa moja. Haya, yeye sasa kitakutia kwa mungu. Simtajulishwa bana, umekaa kama ndo kwanza umeanza kazi leo nani yeye? Mtaambiwa eti, mnacho anajua nani. Nimeshaongea naye kama kuna chochote. Sio jamaa basi. Thank you.
Au pengine hamna ile hawezi kuconnect, labda hawajaweza kuconnect. Thank you.